Enoch. Enoch is our type. Na Enoch ni mfano wetu. Enoch is the seventh after the first. Enoch ni wa saba baada ya kwanza. Enoch walked with God. Enoch alitembea na Mungu. Na hatua zake zikaenda juu. He started walking that way. Akaanza kutembea kwenye mawingu. Enoch was changed. Enoch alibadilishwa. Enoch was translated. Enoch alibadilishwa mwili. His body was changed. Mwili wa Enoch ulibadilishwa. Your body will change. Mwili wako utabadilishwa. This is the seventh church age.